namshukuru baba, siku zote amekuwa akituombea. Katika maombi yake yote ya siku nne yale alikuwa akituombea, siku zote alisema kwamba tunakwenda kuwa matajiri na tunakwenda kuwa viwango vingine. Kweli mimi nilipokea, na nilipotoka hapa nilifika ofisini kwangu Dodoma nikakuta barua. Hiyo barua inani address kwamba niende nani Eura, ofisi za Eura Mwanza. Na kweli pale sikukaa kwa muda mrefu, nikawa nimeenda pale Dodoma nikasaini mkataba. Kwa mpaka sasa hivi niko Mwanza, yani nalipwa mshahara mkubwa. Yani toka kwenye kiwango kidogo salifika kwenye milioni mbili na laki tano. Yupo hapa na leo ajaja. Asante na tuambia chifa na kusalimia.